Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahishamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya Ndoo. Kuchomwa na kitu. Hofu kutawala. Kuelekea sehemu kwa furaha. Kuwa makini, mtu anahitaji kukutumia kwa faida yake. Utamuona katika hali ya tamaa. Kumwangalia mtu sana kana kwamba kuna kitu unafahamu kuhusu yeye. Kujiweka sawa siku zote na ngumu kujulikana kama una shida. Kuona vitu vimepangwa kiumaridadi au mpangilio mzuri. Kuna usawa utakaotendeka kwako. Mtoto kulia sana. Maana ya ndoto yako kutimia. Kuhisi kuweweseka au kuwa na hali hiyo. Kugundua ufisadi au jambo baya kufanyika. Unaweza kupata ishara ya jicho kuingia mchanga au kula chakula chenye mchanga. Kuhisi moyo kukuuma, kuna sababu ipo. Kumfokea mtu, kutolala kwa raha au kukosa usingizi kwa muda mrefu. Kusumbuka kwa joto kali sehemu, kukerwa na kitu. Nyota ya Mizani. Kujihisi mwenye kinyaa sana. Kusita kumwomba mtu kitu japokuwa ulikuwa na nia hiyo. Kuepukana na hali ya kuanguka. Tumbo kuuma na maumivu ya kiuno kuwepo. Kufahamu mtu anafanya upelelezi. Kutafuta kitu ulichokishika bila kujua. Kujichanganya kwa jambo. Nyota ya Mapacha. Kukaribia tatizo hapo kwa hapo. Mtu kupoteza pesa. Kutoa kopi ya kitu. Kulala huku ukiwa mwenye mahesabu ya kitu. Paka kuwa karibu yako mara kwa mara. Kuna jambo baya halitokufika ambalo ulidhamiriwa. Kujihisi hali ya uvivu kufanya kitu au kufika mahali. Kuisikia sauti ya mtu kwa mabadiliko na kujua kitu kumuhusu. Kukutana na mtu kwa mlango akiwa anatoka na wewe kuingia. Kuchukia masimango au unyanyasaji. Nyota ya Mashuke. Mtu kutotaka kukuamini. Kusuluhisha tatizo la mtu mara kwa mara. Kujua umuhimu wako kwa mtu anaotumia vibaya. Utajishtukia baada ya kumfokea mtu. Kujiunga kwenye kikundi cha kuweka pesa. Baadhi yenu mioyo yenu itauma kwa usaliti. Kujihisi maumivu ya tumbo la chango. Waya wa umeme kupata hitilafu. Kuomba kitu kwa unyenyekevu. Kuathirika na moshi kifuani mwako. Kutoa ushirikiano mzuri kwa mtu. Nyota ya Ng'ombe. Kuhisi hali ya kukabwa ukiwa usingizini. Unaweza kuamka ukiwa mwenye maumivu ya shingo au koo. Kujihisi amani. Kumuona nyoka, anakupa ishara ya tahadhari kwa jambo ambalo huna hata shaka nalo, ila ndani yake kuna kitu. Kudanganyika. Kupata hasara ya kitu kwa kutokuwa makini. Kuvimba sehemu ya mwili. Kutotamani kuonana na mtu fulani ile itakulazimu. Kugundua ukila kitu huwa kinakupa shida. Kuna jambo utashauriwa. Nyota ya Mbuzi. Kugombanishwa na mtu. Kuhisi ulimjibu vibaya mtu. Kulipa ada ya mtoto au jambo muhimu. Kuchangamkia fursa lakini hutoridhishwa na maslahi yake. Utakuwa mwenye kusononeka. Mtu muhimu atakufikia na kupata kitu kizuri. Katika ugumu utakaokuwa nao utapata wepesi kutoka kwa mtu usiyemtarajia. Kuna jambo uko sahihi sana. Fikra zako ni njema. Utaweza kufanya kitu. Nyota ya Kaa. Kitu kuharibika kwa haraka. Utashangazwa na hilo. Mtu kukuazia anahitaji kufanya malengo makubwa na wewe. Kushika kitu cha mtu ambaye alifariki. Utamkumbuka kwa majonzi. Utaambiwa ukweli na mtu. Kujua upo sahihi kwa unachokifanya. Nyota ya Samaki. Kuchoshwa na safari za mtu za kila siku. Kujua kama mtu amekataa ushirika kwako. Rangi ya njano na bluu itakujulisha hali ya uimara. Kutuma ujumbe au barua ya maombi ya kitu. Kujua maendeleo ya mtu si mazuri sana japokuwa anaficha. Kujihisi upweke. Ni kama mtu anayekosa kitu.
kutokana na kukaa na mambo yako mwenyewe bila kumshirikisha mtu, hata kwa linalo kusibu. Kumuota sana mtu ikiwa huna hata ukaribu naye. Nyota ya Nge. Kumuinua mtu, yaani kuwa sababu ya kumfanya mtu afikie lengo. Kujizuia kulala mapema. Kudokezewa jambo ulilokuwa hulijui. Kulipenda neno la mtu linalokupa ushujaa moyoni. Kufanya kazi ya kujitolea. Kutaka kufanya kitu bila kumwambia mtu. Kuwa makini, kuna kitu utapoteza. Nyota ya Mshale. Kufanya maamuzi ya haraka ambayo hukuyafikiria kabla. Kupata furaha baada ya kuujua ukweli. Kujihisi ni dhaifu, kutoweza kutekeleza kitu ila haiko hivyo. Kuamini mtu ana malengo mazuri na wewe. Utamuelewesha mtu vizuri. Mshale. Punguza wasiwasi wa jambo. Jipe nafasi ya amani moyoni mwako. Utafanya kitu kwa uweledi mzuri mpaka mwisho wake. Nyota ya Simba. Kuweka maandalizi ya kitu. Kusita kuchukua mkopo. Kufahamiana na mtu kutakupa urahisi wa kupata kitu. Kupata pumziko lenye utulivu na mtu uliyempenda. Kutotaka kujihatarisha na kitu. Mtu kuanza kukuheshimu baada ya kuwa na kitu. Utahisi hali ya mabadiliko ya kiafya. Nyota ya Punda. Kuweweseka usingizini. Maneno ya mtu yatajirudia kichwani mwako. Utampa mtu ushirikiano kwa jambo zuri. Kushirikishwa kwa jambo la wengi. Kutoa mwongozo mzuri utakaomfaa mtu. Kujua bado mtu yuakupenda. Kutamani kipindi hiki kiishe kwa haraka. Kutotaka kuvurugiwa ulichokipanga. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe channel hii ya Ahishamshi, kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.